Sane asubuhi ya Jumatatu katika hospitali ya Rufaa ya Longisa, wahandisi hawa wanajizatiti kurejesha umeme katika hospitali hii baada ya kangavuke kipekee inayotegemewa hapa kuwa na hitilafu na kusababisha ukosefu wa umeme katika hospitali nzima kwa zaidi ya saa 12. Hali iliyolazimu hospitali hii kuwasafirisha watoto wawili wachanga na wagonjwa wengine wawili waliohitaji huduma za dharura. Tuliongea na hospitali wale wa zile ziko karibu na nasi na tukatransfer ama tukapea namna ya kuwasaidia katika hospitali hizo. Japo vifo vya watu wawili viliripotiwa hapo jana, hospitali hiyo imepinga vikali kuwa vifo hivyo vilitokana na ukosefu wa nguvu za umeme. Even when power goes off, our oxygen reservoirs can run for another 3 to 4 hours. So even when the unfortunate incidents happened, oxygen was still on. Kampuni ya usambazaji ya nguvu za umeme ya Kenya Power hapo jana ilitoa ilani ya ukosefu umeme katika sehemu kadhaa kaunti ya Bomet, jambo lililosababisha hospitali hiyo kutumia kangavuke ili kuendesha shughuli zake. We also have plans to have a well capacitated generator to serve the county referral hospital, realizing that we intend to have bigger machines. Hadi pale ahadi hiyo itakapotimizwa, maswali sasa ni je, nani atakayewajibika hitilafu za kimitambo zinapotokea wakati wa ukosefu wa nguvu za umeme na kusababisha maafa hasa kwa hospitali kama hii inayowahudumia zaidi ya watu 700,000 wa kaunti ya Bomet? Laura Utieno, Citizen Nipashe.